Kwani game ulikuwa unafikia kucheza na mimi? Hata ujinga wewe, hata ujinga. Shisha, shisha, new shisha in town. Shisha. Walisema wameban shisha. Shisha tuko nayo. Ni shisha. Uya kesi ni flavor gani? Inatoka hata nje ya port. Unafadi. Halo sana kujamba kabla. Umbo nyinyi watu wa shisha. Watu wa shisha nashindwa mnafiki. Mtoto mdogo unajifanya gari exhaust. Watoto wa USA hiyo wanangangana hapo wanakimbia. Shisha tu ang'o. Shisha If flavor yako ina burst into pieces. No. Into sizes. Kuna mzinga. Kuna mzii. Unataka kunichinjia? Niko na mzii, mzinga. Yaso. Kuna mzinga ya sword vodka. Sasa kuna mzinga ya sword vodka. Hello. Hello. Hello brother. Tuko na mzinga. Yafa.